قد يا سفينة؟ سبع ساو كما سنفتاكا ميمي لبا watu saidia kama mbegu labda kama mfano sasa kama shule sisi shule yetu hapa mtoto kama huyu kwenda shule kama yani tunaona kama hii inaleta tatizo wanasoma mbali wanasoma mbali kama ni mtu mzima ni nusu saa kama mtoto kama huyu kwa kweli ni saa moja na kwa sababu mwendo wa mtoto mtofauti na mtu ni kama ni saa moja na nusu hivi yuko ambaye nje kidogo na hapa yuko mbali kidogo na hapa kwa sasa hivi hapa nimetuna lima ni eneo la eka moja ambaye yuko kwa kwenye shirika hili sasa hivi ni watu wamejiunga kwenye vikundi alafu na watoto wameandikishwa kwa hiyo tunategemea kupata manufaa kwa watoto kwa shughuli zangu mimi binafsi mwaka huu kwa ujumla kwa kweli sina ng'ombe waliozaa alafu hata kwa kilimo mwaka huu sababu nililima ile mahindi ya kwanza yalikauka tukaja kulima mwezi wa pili tena kwa huku mlimani si mahindi ya huku nyuma yanao waya nani.